Wapi ule kijana Dennis ule alikuanga kwenye magunia siku za alikuwa analala bar kwa street. Dennis yule. Eh, njoo hapa. Amen. Thank you. Drop. Wapi Pastor Bwayo? Pastor Bwayo njoo hapa. Chesa malieta angoro ku Dennis mokaya. Na korira bacha kwale miyake menge sana. Na nyule gam. Na nyule sigar. Na nyule changa. Kira kendongi yontarai, bake petrol. Lakini nyasawa nkwa nyiru wetere kanisi. Nyewa te anisaya mbiya munu. Na arali lechigu nime, na imoki iwe na asane, na echire na abe ikiru roje. Kuruwe gunime. Asane ki, ewan. Nyasawa nkwa nyiru. Nyewa te idadi mbiya munu, na mamu mbiya munu. Nyasawa kwa nyiru, na andaba sisi munu. Mwage andrele ya. Anda monya ora abande koru mali sina arwete abaro baro waro ndiamo sant amen nashukuru sana bwana asifiwe haleluya nashukuru sana Mungu kwa ajili ya maisha yetu na zaidi ya yote tunashukuru baba pamoja na mama kwa sababu kwa ajili yao ndivyo nilivyo amen. Nashukuru sana. Na Mungu apokee utukufu. Amen. Sasa pastor, kwa ufupi kitu ambacho nimewaleta hapa na Dennis. Huyu unaona ile pikipiki yako unatumia. Bwana anataka umpatie kama sadaka. Asante. Nimekubali. Eh? Nimekubali. Kwa hiyo imeharibika sana. Mimi nitagaramika kuitengeneza ikue shape nzuri. Amen. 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 Dennis. Kwa hiyo mkimaliza kanisa hii pikipiki yake iko huko nje. Amen. Atakupea uende naye nyumbani. Umpe na logbook. Yes. Amen. Amen. Asa wewe unaweza aenda ukae. Amen. Na pastor hii nyingine inaletwa. Sasa wewe utachukua hii. Amen. Asante. Amen. Wewe utachukua hiyo. Asante. Hayo ndio Bwana aliniambia. Ninayafanya hapa nikimaliza. Amen. Pastor chukua hii. Kwa hiyo ninaamini utaitumia kufanya kazi. Na nilikuwa naomba kuhusu huyu pastor kwamba Mungu ampatie gari. Mungu akaniambia ni mapema. Lakini Bwana ananiambia nikupatie hii kwa madhabahu. Mimi siendeshangi vitu kama hizi hapa ndani. Aliniambia nikupatie hii kwa madhabahu uende nayo. Na ni mwanzo wa mafanikio yako. Wewe au ulipi chochote. Itakuba logbook. Wewe sasa sukuma uende ukiendanga utawasha na huko chini. Amen. Na uipeleke moja kwa moja mpaka kwa mahali ile yako iko wand over ile yako kwa ule Dennis. Wapi ule askari wetu analinda hapa? Anakujanga kwa mguu. Huyo askari anakujanga hapa kwa mguu. Hii pikipiki ilitolewa hapa kitambo na mshiriki ifanye kazi ya kanisa. Lakini Mungu ameniambia tuko na uwezo wa kununua nyingine. Yule hana uwezo wa kununua. Kwa hiyo Amen. Askari, wewe ujawahi fika hapa tusalimie na hiyo uniform yako. Watu wajawahi kuona. Njoo hapa. Wewe unaendanga kanisa? Etingia ukisalimia unaangalia watu pande hii. Watalimia watoto wa Mungu amchambo. Ah, leo nina furaha sana kwa sababu dadi amenikumbuka. Asante dadi, asante sana dadi. Nashukuru. Na usilie majosi ni ya nini unalia wewe ni mwanamume. Nashukuru dadi. Amen. Amen. Mungu ni mkuu. Sasa wewe pia ujifunze kuendesha nafikiri iko sawa ni hii nimeitengeneza. Nilitengeneza nikaweka kila kitu kilikuwa kinahitajika. Jifunze na uwe unaenda pole pole. Unatembea, huyu mzee anatembea kwa mguu kutoka huko ni wapi? Nyaweko au huko ndani Gesoso huko ndani na anafika hapa saa 12 kwa ajili ya kuja kazi na akimaliza jioni anaenda huko. Ndio nikiwa katika maombi nimekuwa nikijadili kuhusu pikipiki Mungu akaniambia huyu ampatie. We don't have to know where you worship, we only follow instructions. We follow what God says to us. Hii
Hii pikipiki nimekuwa na majaribu, watu wananipa pesa nyingi, chukua hii pesa, lakini nilikuwa nasubiri nisikie Bwana anasema nini. Kwa hiyo askari, wewe pia hiyo uenda isikusaidie kufanya matatu, lakini ita, ukitaka kufanya biashara kama ya kuuza kangumu itakusaidia. Ninyi mtumie akili ukipata chombo kama hicho, basi mnaweza kutoka nayo kwa jina la Yesu. Amen. Tumekupea hiyo. Msaidieni. Msaidieni sikonge watu. Amen. Thank you. At least nimepata furaha ya moyoni kwa kufanya kile Bwana alikuwa anataka. Amen. Thank you so much. We give God all the glory.